safari imekuwa mrefu. Tulitoka Monday, tumefika Thursday. Hey, siku nne bana. But better things ni ati tumefika hapa. And no one has tested positive for COVID. That's the most important thing. Alafu, training imekuwa poa. We have like 8 training days confirmed before tuingie kwa hiyo hits hapo kwa Olympics. Personally, na feel poa. Na feel niko na nguvu, na feel niko fast. So we expect very good results. Angu nikuwe hapa Japan 2019, world release. Sa hii mwili si mbaya, iko karibu kufikiana na ya 2019. Lakini kwa saa hii iko mbele kidogo. So tunajitayarisha penye tutakimbia. Mimi nakimbia tarehe 3. So I hope I will do my best to qualify and end the semis. Nasikia poa, nasikia vizuri. Jani, ingawa the journey has been long, but I really feel okay, and it's a good journey, even though it's like a 2 days just to reach here at Kurume. So just exploring, looking around in Tokyo, seeing interesting environment and areas. It's quite hot, but it's really good for us.